Ndugu na dada katika Kristu, nawaalika kwa tafakari yetu ya siku ya leo, ikiwa ni sehemu ya tatu ya mafundisho kuhusu vitabu saba vya deuterokanoni. Leo hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho kwa ajili ya mafundisho haya, vitabu hivi saba ambavyo vilingolewa kwenye Biblia. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoidi kutoka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Na leo naguzia sehemu ambaye haieleweki na sababu moja kubwa ya kung'oa vitabu hivi, ambaye ni kuombea wafu. Kitabu kimoja ambacho kinazungumzia mambo ya wafu, ambacho kilifanya kachangia kwa kiasi kubwa vitabu hivi saba kung'olewa, ni kitabu cha Wamakabayo wa pili, na nitaanza na hicho kitabu. Tumeguzia vile vitabu vingine vyote, Judithi, Baruku, Tobiti, Siraki na vile vingine, Hekima, Suleimani. Asa leo naomba niguzie kitabu hiki cha Wamakabayo na tuone jinsi kinavyoingiliana na vitabu vingine kwenye Agano Jipya. Nilivyosema tangu awali, vitabu hivi viliandikwa zaidi ya miaka 300 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, na mitume ambao ndio msingi wa kanisa walivitumia vitabu hivi. Asa Makabayo wa pili, sura ile ya 12, mstari wa 43 hadi 46, inazungumzia mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Yuda. Wakati mmoja walienda vitani, na walipoenda vitani, watu wao walipigwa, wana Israeli walipigwa na wengine wakauawa. Na walishangaa kwa nini Mungu amekubali, kwa maana wana Israeli walijua daima wakati wako upande wa Mungu, wakati wanafuata maagizo ya Mungu, wakati wanafuata njia za Mungu, walishinda vita vyote. So wanapopigwa vitani wanauawa, wanabaki kuchanganyikiwa kwa nini Mungu akaruhusu. Lakini wakapata kesho yake walipoenda kwa mili ya maiti yote ya wana wa Israeli, wakapata wale jamaa wote walikuwa wamechukua miungu ya kigeni ilikuwa kwenye mifuko yao, na wakaelewa kwa nini Mungu amekubali wauawe kwenye vita. Asa Yuda akawa anakusanya hela watoe sadaka, wafanye ibada kwa ajili ya waliokufa. Na ndio sababu kubwa kama nilivyosema, moja sababu kubwa ya kuchangia ngoleo kwa vitabu hivi. Kwa ajili wanachangisha hela kwa ajili ya waliokufa. Watu wengi wanaamini hatuna uhusiano wowote, hatufai kuwa tunawaombea. Asa nasoma kuanzia mstari wa 43, Makabayo wa pili sura ya 12, mstari wa 43 na kuendelea. Pia alichangisha fedha kutoka kwa watu wake, fedha ipatayo drakma 2000, akaipeleka Yerusalemu kwa ajili ya dhabihu ya kuondoa dhambi. Hawa jamaa tayari wamekufa, lakini Yuda anatoa dhabihu ya kuondoa dhambi, tayari wamekufa. Sasa kama wamekufa, dhabihu ni ya nini kama hamna ondoleo la dhambi baada ya mauti? Yuda alifanya tendo hilo, naendelea kusoma, njema. Biblia inasema njema kwa sababu aliamini juu ya ufufuo wa wafu. Ndiyo Biblia inavyotuambia, na ndio maana vitabu vikang'olewa. Kwa sababu inasema ni jambo njema kuombea wafu, kuwatolea sadaka, kumlilia Mungu kwa ajili yao, nafsi zao, roho zao. Mstari wa 44 nasema, kama asingekuwa na imani kwamba wafu watafufuliwa, ingekuwa ni upumbavu na kazi bure kuombea warehemu. Ingekuwa ni upumbavu na kazi bure kuombea marehemu. Naomba haya maneno yasikilize vizuri, kwa maana tutaona mtakatifu Paulo anayatumia. Anasema kama isingekuwa na imani kwa, na isingekuwa na imani kwamba wafu watafufuliwa, ingekuwa ni upumbavu na kazi bure kuombea marehemu. Sikiliza hayo maneno, utayaona kule baadaye Paulo mwenyewe ambaye anaaminika kama nini anayatumia. Kama asingekuwa na imani kwamba watafufuliwa, ingekuwa ni upumbavu na kazi bure kuombea marehemu. Lakini akiwa anatazamia tuzo nzuri waliowekewa waliokufa wakiwa waaminifu kwa Mungu, hilo lilikuwa wazo njema na takatifu. Kwa hiyo Yuda alitolea dhabihu ya upatanisho ili watu wapate kuondolewa dhambi zao. Wamekufa tayari. Biblia inasema ni jambo njema tena adilifu tena takatifu kuwatolea wale maombi na sadaka ili Mungu wa huruma apate kuwahurumia. Asa naomba nisonge mbele kidogo, niende kwa Timotheo wa kwanza. Samahani, Timotheo wa pili sura ile ya kwanza, mstari wa 13 hadi 18. Timotheo wa pili mstari ule, sura ile ya kwanza, mstari wa 13 hadi 18. Tunaona hapa Paulo anaandikia kijana huyu Timotheo barua.
Na anachomwambia mstari wa 13 ni kwamba shika kwa makini mafundisho yale ya kweli niliyokufundisha. Shika kwa makini mafundisho yale ya kweli niliyokufundisha na kubaki katika hiyo imani na huo upendo wetu katika kuungana na Kristo Yesu. Anamuonya kwamba ashike mafundisho yale ya kweli, kwa maana kuna mafundisho mengi ya uongo. Asa, jambo moja ambalo Paulo anazungumzia ambalo ni la kweli ni mafundisho kuhusu kuombea wafu. Jambo ambalo kanisa Katoliki limepigwa vita miaka yote. Anapomwambia ukijana ashike kwa makini mafundisho ya kweli, unaposoma mistari inayofuata kuendelea, ule mstari wa 14 na 15 alafu 16, wacha nianze 16, utaona Paulo anazungumzia kuhusu rafiki yake Onesforo tayari ambaye amekufa. Anasema, Bwana aihurumie jamaa ya Onesforo. Jamaa, kwa sababu gani? Onesforo tayari amekufa. Onesforo ameondoka, anakumbuka jamaa yake. Vile mimi na wewe tunaenda kuomboleza na waliofiliwa na tunakumbuka jamaa yao. Kama utakuwa unaandikia barua utasema Mungu aikumbuke jamaa ya Steve. Wakati huo Steve ameondoka. Hasa Onesforo rafiki yake ameondoka na Paulo anafariji jamaa yake. Anasema Bwana aihurumie jamaa ya Onesforo. Na haya ndio mafundisho yale ya kweli ambayo ametaja kule mstari wa 13. Kwa sababu aliniburudisha rohoni mara nyingi. Wala hakuona haya kwa kuwa nilikuwa kifungoni. Ila mara tu alipofika Roma, alianza kunitafuta kwa bidii mpaka akanipata. Sasa Paulo anakumbuka kati alikuwa kwenye kifungo, kwenye mateso. Watu wengi walimwacha, watu wengi walimuasi, watu wengi walikimbia. Lakini huyo Onesforo alimtafuta wakati alifika Roma mara moja. Paka akamrudisha, akamshughulikia kwenye kifungo. Sasa anakumbuka matendo yake mazuri wakati alikuwa hai. Anazidi kusema mstari wa 18, Bwana amjalie, sasa amjalie sasa Onesforo. Asa hapa anaombea nafsi yake, anaombea roho yake, anasema Bwana amjalie kupata huruma ya Mungu katika siku ile. Bwana amjalie kupata huruma ya Mungu katika siku ile. Asa hapa Paulo anaombea rafiki yake, ameshafariji jamaa yake, asa anaombea roho ya marehemu Onesforo ambaye pumzika. Anasema Mungu amjalie kupata huruma katika siku ya kiyama, wakati wa ufufuo Mungu amhurumie. Barua ya pili ya Timotheo sura ile ya 4 mstari wa 19 ina confirm hili jambo ya kwamba Onesforo yupo. Kwenye barua hii anasema wasalimu Priska na Akula pamoja na jamaa ya Onesforo. Asa kama Onesforo angekuwa hai, hangeasema salimia jamaa Onesforo. Angeasema salimia Onesforo na jamaa yake. Lakini hapa nawakumbuka Priska na Akula ambao wako hai pamoja na jamaa ya. Kwa maana Onesforo tayari ameondoka. Na ndio huyu anaombea nafsi yake, anaombea roho yake, Mungu apate kumhurumia, Mungu apate kumuonea rehema na huruma. So ni jambo adili mno tunavyoambiwa anapoombea hawa waliopumzika. Na ndio tunaona kule Yuda alikuwa anafanya kitendo kama hiko hicho, kuombea wale ambao tayari wamepumzika. Nikienda kwa Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari 29 na 30. Na ndio nikasema vitabu vingine kama hivi Timotheo na Wakorintho, wakati ule wa reformation kanisa gawanyika, kama vingejulikana viko na haya mambo vingeangolewa. Lakini Mungu ni ajabu sana. Pamoja na vitabu saba vilingolewa, vingine Mungu aliacha kama evidence ya kwamba kanisa inachofanya ni hakika. Haina makosa yote, haina dosari yote. Wakorintho wa kwanza 15:29-30. Naomba usikilize maneno haya na ulinganisha maneno yale ya Yuda kwenye Wamakabayo. Paulo anasema hivi, kama hakuna ufufuo, je, wale wanaobatizwa kwa ajili ya wafu wanatumainia kupata nini? Kama wafu wafufuliwi, ya nini kubatizwa kwa ajili yao? Na sisi ya nini kujitia hatarini kila saa? So haya maneno ukiyasoma, naomba nirudi kule kwa Makabayo. Tusikie yale maneno ya Makabayo yanasemaje. Inasema hivi Makabayo wa 2 12 mstari 43. 45 nasema. Lakini 44, kama asingekuwa na imani kwamba wafu watafufuliwa, ingekuwa ni upumbavu na kazi bure kuombea marehemu. Huo ni Makabayo anasema. Ukirudi kwenye Paulo anasema, kama hakuna ufufuo, je, watu wanaobatizwa kwa ajili ya wafu wanatumainia nini? Kupata nini? Kama wafu wafufuliwi, ya nini kubatizwa kwa ajili yao? Nasi na sisi ni ya nini kujitia katika hatari? Yale maneno yanafanana. Paulo anasema kama wafu wafufuliwi, kubatizwa kwa niaba yao ni upumbavu. Kuombea ni upumbavu. Lakini kama watafufuliwa ni jambo safi na adili. Maneno ya Paulo yametokana na maneno yale ya Makabayo.
Ndiyo nikataja kule mwanzoni ya kwamba vitabu hivi vilitumiwa na watakatifu, mitume, walivitumia. Asa Paulo hapo wa Korintho wa kwanza 15, 29 na 30, tunaona anafanya kitu cha ajabu mno. Anabatiza walio hai kwa niaba walio kufa. Wakati ule Kristo ujienea dunia nzima, kuna watu ambao walikuwa tarajia ubatizwe na pengine wamekufa kabla hajapokea ubatizo. Na Paulo kwa ajili walikuwa na nia ile matamanio, na anajua hakuna atakayeenda kwa Baba ila kupitia kwa Yesu, na hakuna atakayepitia kwa Yesu ila kwa ubatizo. Anachukua mtu aliye hai, anachukua Steve mimi, ananibatiza kwa niaba ya anko yangu James aliyepumzika. Asa ubatizo unajua ni wa kuondoa dhambi ya asili na zile dhambi nyingine zote. Kama analibatiza Steve kwa niaba ya James, nani anaondolewa dhambi? Hakika anaondolewa dhambi ni James na amepumzika. Ni nafsi yake na roho yake. Na anasema kama hakuna tumaini la ufufuo, kwa nini nibatize Steve kwa niaba ya James? Itakuwa ni upumbavu. Lakini kama kuna tumaini la James kufuka, ni jambo adili na nzuri kama Wamakabayo anavyosema. Asa najua na kubatiza Steve kwa niaba ya James, James anaondolewa dhambi yake asili na zingine zote ili apate kuona ufalme wa mbinguni. So ni jambo safi na nzuri sana. Hebu naomba ili somo ninapoendelea kuelezea, ukumbuka Yakobo 1 mstari wa 14 hadi 15, Yakobo 1 mstari wa 14 hadi 15 inatueleza jinsi mtu anaondoka kutoka kwa utakatifu anafika mpaka kwenye dhambi ya mauti. Inasema mtu unaswa anapovutwa, mtu uvutwa na kunaswa na tamaa zake mbaya. Anapovutwa na tamaa zake mbaya. So kutoka utakatifu, hatua ya kwanza ya kuondoka kwenye utakatifu ni tamaa. Alafu anasema tamaa ikiiva inazaa dhambi. Dhambi kwa maana za mauti. So tunaona kwa mwanadamu yoyote, mimi na wewe na wale wengine, naweza kuwa kwa sehemu moja hizi nne. Unaweza kuwa kwenye utakatifu, unaweza kuwa kwenye tamaa, unaweza kuwa kwenye dhambi nyepesi, tamaa imeiva, dhambi nyepesi ambayo umetenda kwenye akili, unaweza kuwa kwenye dhambi ya mauti ambayo umetenda hakika. Umeikamilisha ile dhambi kwa kujua, kwa maksudi, inakuwa ni ya mauti. So mwanadamu yote anaweza kuwa kwenye utakatifu, anaweza kuwa kwenye tamaa, anaweza kuwa kwenye dhambi nyepesi au dhambi ya mauti. Asa maeneo haya mane, mtu akifa, Mungu wezi walinganisha wote ni sawa. Tunajua anayekufa kwenye utakatifu anaenda mbinguni. Anayekufa kwenye dhambi ya mauti ambaye amekufa anaenda motoni. Hawa walio katikati, aliye kwenye tamaa na dhambi nyepesi, hawezi enda motoni kwa maana dhambi yao haijafika mauti, wala hawezi kuingia mbinguni kwa ajili hawako watakatifu, hawako kwenye ukamilifu wa neema. Na hawa ndio huwa tunawaombea. So wakati Wamakabayo anatoa ile ibada, ile sadaka, anaomba huruma ya Mungu wasiwe wamefika kiwango cha mauti, ya kwenda motoni. Na agano la kale kulikuwa nafasi kubwa sana, kwa maana neema haikuwa imeachiliwa. Kwenye agano jipya, mtu anayekufa kwenye tamaa na dhambi nyepesi anaweza akaombewa na akatolewa kwenye toharani akaingia mbinguni. Lakini aliyeingia kuzimu haezi akatoka. Abrahamu anatupa hiyo siri wakati anamwambia tajiri mkumbavu, kati yetu siwe tajiri mkumbavu na Lazaro na mimi ambao tuko mbinguni, kuna mtaro mkubwa. Hakuna anaweza hama kwenu akaja huku wala akatoka huku akaja kwenu. So kwa hivyo mtu akienda motoni haezi akatoka. Lakini aliyekufa hajakamilika, mbinguni haezi kuingia mpaka atakaswe. Sala zetu ndio zinawazo watakasisha, na motoni haezi enda kwa sababu dhambi yake haikufika kwenye mauti. Wale ndio tunaoombea. Asa naomba niwazie kwa kusema hivi. Mtu mwadilifu anapokufa, nguvu yake ishi pale. Ndio maana naita watakatifu. Na njia moja ya kanisa kujua kwamba mtu hakika ni mtakatifu yuko mbinguni, njia moja ni ishara zitendeke kwa jina lake hata baada ya kufa. Ishara. Ishara. Ndio tunaamini kabisa yule mtu yuko mbinguni. Ndio wale wanaotangazwa. Haimaanishi waliotangazwa ndio watakatifu pekee walioko mbinguni. Kuna wengi wako mbinguni. Lakini wale ambao wanatangazwa ni wale ambao ishara zimeonekana, uchunguzi umefanya na umedhibitisha kwamba hakika hata kwenye kifo chake huyu mtu neema ya Mungu bado anafanya kazi. Naomba nisome Wafalme wa Pili 13 mstari wa 20 na 21. Wafalme wa Pili 13 mstari wa 20 na 21. Kuhusu mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha najua alifanya mambo makubwa sana. Alikuwa anamtumikia Elia kwanza, wakati Elia ndiye alikuwa nabii. Na wakati Elia anaondoka, najua Elia alifanya mambo makubwa sana. Aliagiza moto toka mbinguni ukaja kuchukua sadaka. Akashinda wale manabii wa Baal 450 na akafanya matendo makubwa. Akasimamisha mvua kwa miaka 3.5. Na wakati alitamka neno, Mungu akafungua mbingu na mvua ikaachiliwa.
Elia alikuwa nabii wa ajabu sana. Namuona kwenye mageuzo Yesu anageuka sura, namuona Elia na Musa kukamilisha manabii na Torati. Ni watu wakubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Najua Elia alichukuliwa na gari la moto akaenda mbinguni moja kwa moja. Hakufa kifo cha mwili. Alienda mwili, nafsi na roho moja kwa moja mpaka mbinguni. Asa alikuwa mtu ajabu sana. Wakati anaondoka, alimwambia Elisha ombe chochote. Elisha akasema, naomba ukiondoka nipate anointing yako mara mbili. Huo ukuu Elisha wa Elia, Elisha aliomba pe mara mbili. Na Elia akaambia, umeomba jambo ngumu sana, lakini ukiona nimeondoka pokea. Na hakika alipokea double portion ya Elisha, ya Elia. Asa unaweza kuimagine alikuwa mtu aina gani? Mtu mwadilifu sana aliyefanya mambo makubwa sana. Asa huyu Elisha baada alikufa, alizikwa kama mtu mwingine yote. Mifupa imezikwa, mwili umezikwa, lakini nafsi yake, roho yake iko na Mungu, yuko mbinguni. Asa siku moja Elisha alifariki. Nasoma Falme ya pili 13 mstari 21. Elisha alifariki akazikwa. Kila mwaka makundi ya Moabu yalikuja kuishambulia nchi ya watu wa Israeli. Wakati moja, wakati wa mazishi, watu waliona kundi mojawapo la watu waliobeba maiti. Wakati wa mazishi, watu waliona kundi mojawapo la watu waliobeba maiti, wakamtupa yule maiti kaburini mwa Elisha na kukimbia. Mara maiti huyo alipogusa mifupa ya Elisha, alifufuka na kusimama wima. Hawa jamaa wanaenda kuzika. Wameona maadui wao wanakuja kuwapiga, kuwateka nyara, na wako na maiti. Wakaona hawataweza kuzika. Wakaamua kutupa mwili wa yule jamaa, kutupa. Lakini kwa mpango wa Mungu, ili Mungu adhibitishe kwamba mtu mwadilifu anapokufa bado yuko na nguvu, hata mifupa yake iko na nguvu, si mifupa ya mtu wa kawaida. Wakatupa ile maiti, lakini kwa mpango wa Mungu ikaanguka kwenye kaburi la Elisha. Kuangukia mifupa ya Elisha, Biblia yasema yule maiti alifuka naye akaanza kimbia kwa wafuata wale jamaa. Asa ni nguvu kiasi gani kwa kwenye ile mifupa. Mifupa ya Elisha sio mifupa ya mpagani. Mifupa ya Elisha sio mifupa ya mtu mwingine yoyote. Mifupa ya mtakatifu sio mtu mwingine yoyote. Kuna nguvu kwa mtakatifu hata wakati yapumzika. Ndio maana mara nyingine utasikia mtakatifu anazikwa na siku ya mazishi ishara na miujiza inaonekana. Watu wanapona, viwete wanatembea, vipofu wanafunguliwa, mazishi inakuwa ni kama harusi. Kwa maana yule mtu ana neema ya Mungu bado. Mungu bado anaachilia nguvu na uweza. Na huwa nasali nasema, Mungu anisaidie, niishi maisha mazuri, Mungu anisaidie, mahali na dosari Mungu anisaidie, nitakase kwa damu ya mtakatifu. Ili wakati nitakapopumzika huwa naomba kwenye mazishi yangu, naomba Mungu atende ishara miujiza mikubwa. Paka hakika iwe ni ishara tosha ya kwamba jamani nilingangana. Hiyo ni kuomba, naomba. Na Mungu anasema, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni mtafunguliwa. So ndugu yangu, dada yangu, kama mifupa Elisha itafufua, kama Paulo anaombea wafu, anasema ni jambo adili, itakuwa ni vyema kubatiza walio hai kwa niaba walio kufa. Na sasa leo hii kwenye kanisa Katoliki hasa, hakuna sababu ya mtu kuombewa kwa niaba aliyekufa, kwa sababu leo hii hata watoto wachanga wanakubaliwa kubatizwa mwezi moja. Kwa sababu gani? Ubatizo, mtu abatizwe kwa sababu anastahili. Hakuna anayestahili hata mmoja. Ubatizo ni neema ya Mungu, neema ya kuondoa dhambi. Hakuna anayebatizwa kwa ajili ya mastahili, eti uzuie watoto wadogo. Hakuna mahali Kristo alizuia watoto wadogo. Biblia iko wazi kabisa kwenye kitabu changu cha Knowledge of Division. Nimeangalia haya maeneo. Wakati Cornelio na family yake labatizwa na wale majirani waliokuja, Petro alipohubiri na Roho wa Mungu akawashukia wale wapagani, watoto walikuwa mle ndani. Walishukua pia wakaanza kuongea lugha mpya. Wakati waliamua ubatizo, hakuna mahali Petro aliambia watoto tokeni nje. Ubatizo ni watu wazima. Walibatizwa na nyumba zao zote. So kuna sehemu hii kwa Biblia utaona ya kwamba watu walibatizwa na nyumba zao zote. Hakuna mahali Mungu alitenga watoto. Kwa Yoeli anasema, Yoeli 2:28-29. Tafsiri nyingine Yoeli 3 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, nyakati hizo na siku hizi za Yesu, Roho wa Bwana atashukia kila aliye na mwili. Kila, haijabagua hata moja. Ni kila aliye na mwili aliye na nia. Alafu nasema wazi, watoto wenu watatabiri.
Wazee wataona ndoto na vijana wataona maono. Tofauti ya vijana na watoto imeko kabisa bayana, iko wazi. Kama vijana wataona maono, watoto watabiri, watoto ni wadogo, ni wachanga. Kama watapata Roho Mtakatifu na apate kutabiri, mbona tuanyime maji ya ubatizo? Migawanyiko mingi tulio nayo ni kosa kuelewa neno la Mungu. Mambo ya kuombea wafu, mambo ya kubatiza watoto wadogo, na mambo mengine mengi ambayo yametugawanya. Mambo ya kwenda kitubio kwa mwanadamu. Yesu mwenyewe amelisha sakramenti. Haya ndio mambo ambayo nimejaribu kuyaangalia kwenye kitabu changu No Reason for Division, kuonyesha kwamba migawanyiko tulia nayo sio Mungu ameleta, bali ni madhaifu yetu kwa wanadamu, au kutokuelewa neno la Mungu, au ubinafsi kwa ajili ya pesa, tamaa, uongozi, mambo ya kidunia, ndio yanafanya tugawanyike mbali, sio mpango wa Mungu. Yesu mwenyewe alituombea umoja. Baba anaomba awe kitu kimoja. Kama ulivyo ndani mwangu nami ndani yako. Kama Yesu mwenye analia, anaugua akiombea umoja wetu. Sisi ni nani tugawanye kwa ajili ya tamaa zetu? Na tunasema ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu agawanyi, Roho Mtakavitu ndio anayegawanya. Kwa maana kuna nia ya kwake. Kuna roho wa mwanadamu na kuna roho wa Mungu na roho wa shetani. Ni yupi anayetuongoza? Ni yupi anayegawanya? Kama Mungu anataka tuwe kitu kimoja, shetani anataka tugawanyike. Unatii roho ipi? Injili ya Yohana 17 mstari wa 11. Uruke wende mstari wa 20 hadi 23. Kwa hiyo mistari mitano, Yesu ametamka umoja mara tano. Anaugua, akilia, akituombea. Ile sala ya kikuhani asema, Baba, naomba uwawe kitu kimoja kama ulivyo ndani mwangu na mimi ndani mwako. Naomba uwawe kitu kimoja kusudi ulimwengu uamini ya kwamba ulinituma. Yesu mwenyewe anasema ulimwengu utaamini alitumwa na Baba kutokana na umoja wetu, sio migawanyiko. Mungu atuhurumia, samehe, atuangazia, tuongoze. Tutafute umoja ndani ya Kristo, umoja ndani ya ukweli. Sio umoja ndani ya uongo. Lakini mambo ya kugawanya na mambo ya kuombea wafu, mambo ya kwenda kutubia kwa mwanadamu, mambo ya Bikira Maria kiingia dhambi ya asili, hayafai kutugawanya, kwa maana yako kwenye Biblia ndani kabisa. Leo hii tumeona kuhusu kuombea wafu. Paulo mwenyewe anawaombea. Agano la Kale, vitabu vilivyong'olewa viko na hiyo, na Timotheo yuko ndani na hiyo kwenye barua hiyo, wa Korinto barua iko pale ndani na mengine mengi. Roho Mtakatifu saidie. Roho Mtakatifu nakualika tena kwa maisha yetu. Tusamee mahali tumegawanya kwa kutokuelewa. Tusamee mahali tumegawanya kwa ajili ya binafsi wetu. Tusamee mahali tumegawanya kwa ajili ya tamaa ya mali, tamaa ya uongozi. Kutokutaka kuwa chini ya wengine. Kutaka kuwa boss, sisi ndio Alfa na Omega. Tusamehe kwa ajili ya madhaifu haya. Tutakase kwa damu yako Yesu, tubadilishe fulani naye. Achilia neema yako upya ije kutunganisha. Kristo, sala yako uliyetulilia, tuwe kitu kimoja. Naomba hiyo neema uachilie. Tuondolee kiburi. Tuondolee kutosema I'm sorry nilikosea. Kwa maana mara nyingi mtu aliyehama anaona vigumu kurudi kusema nilikosea. Tuondolee na walio baki ndani wasio kama Big Brother kuona wale wengine hawafai kurudi. Tuondolee binafsi huu, Kristo Mfalme. Roho yako Mtakatifu atawale ili tupate umoja ndani mwako, ili wengi waje kupokea neema hii ambayo ulichinjwa sadaka ili mwengu uokolewe. Njoo Roho Mtakatifu tuwezeshe, ili hapa duniani tufanikiwe na mwishowe tupate uzima wa milele. Alichofilia Yesu kamilike kwa maisha yetu. Kwa njia Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama YouTube channel hii ya Steve wa Yesu. Tunapoendelea kubarikiwa pamoja na neema yake Mwenyezi Mungu. Endelea kutazama vipindi vinavyokuja katika mtandao huu. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon. www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza, Sole Sinsoro, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, sikuweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika mbili, mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaninua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, asa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker, na mambo mengine mengi ambayo nafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division ambacho kitakuonyesha migawanyiko, hiyo ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa, hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye wokovu wetu.
Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyotushangaa kama tulabaki kwenye class 1 ya kiroho. Tabia itakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon. Au utapata e-books ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.